Situambia, siniwa hapa Kirinyaga. Sinilisikia huyo shush. Akisema atinyi, atawaongoza nyinyi watu wa Thigoku na Kirinyaga. Atimurudi kwa maandamano. Atimuvae sufuria tena kwa kichwa. Alisema anaanza hapa Thigoku. Sio hapa. Nyinyi sio watu wa maandamano. Sasa si walituambia wanafanya wanavaa sufuria kwa kichwa sababu bei ya unga ilikuwa iko 230 240 ndio. Sasa bei ya unga inacheza 135 145 mpaka 162 ndio. Imeshuka haijashuka. NHIF tulikuwa nalipa 500 ndio. Si rais ametutangazia hapa anashukisha ikuje mia ngapi? Tunakuanga na shida ya hospitali ama atukuangi nayo. La pili, rais ametutangazia pia. Ulikuwa unalipa 500 na unalipiwa hospitali kitanda peke yake. Sasa unalipa 300, daktari analipwa, kitanda inalipwa na dawa inalipwa na NHIF. Hiyo ni kazi siyo kazi. Alafu nikitetea hiyo, nilisikia huyo mtu walikuwa na shindana na rais. Jana anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta. Na nataka nimwambie huyo mzee rafiki ya huyu mama wa hapa Kirinyaga. Nimwambie mimi kumjibu, mimi huwa nasema naogopa mambo matatu peke yake hii dunia. Na si mnajua? Jambo la kwanza na muogopa tu Mwenyezi Mungu. La pili ni umeme. Kitu ya katatu ni ushuru muhio, ulugetwa na shosho. Hiyo ndio mambo naogo. Lakini pia iko mambo matatu na sio ile ya rais. Mambo yangu matatu ile nachukia kabisa. Cha kwanza ni shetani. Semeni shetani ashindwe. La pili ni uongo. Semeni uongo ushindwe. Kitu cha tatu nachukia ni grupu ya watu wanaitwa wakora na matapeli, hasa matapeli wa kisiasa. Sasa mtu akiwaambia uongo, ni mnyamazishe, nisinyamazishe yeye. Mtu akiwa ni tapeli wa siasa, ni mnyamazishe, nisimnyamazishe. Sasa nataka niambie yule mzee rafiki ya huyo mama wa hapa Kirinyaga. Akisema uongo ya G to G, ukweli nitamwambia. Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Yeye mwenyewe anajua he was a sole guarantor and underwriter of ile mambo ya deep state, ya state capture na corruption yenye ilifanya bei yetu ya mafuta na shilingi yetu izorote. Sababu walishika bilioni mbili. Dollars, $2 billion. Hiyo ni bilioni ya karibu 300 pesa ya Kenya. Wakashika, wakaweka kwa bank moja ambayo walitumia state capture. Na hiyo bank mnajua ni bank ya nani? Si mnajua ni bank ya nani? Hiyo pesa ndio imetuharibia soko ya dola Kenya hii. Na huo ndio ukweli na mzee Raila Odinga kwa deep state na state capture na handshake regime anajua hiyo ndio ukweli. La pili, mzee huyo anajua wakati walikuwa kwa serikali ya handshake. Yeye na wale walikuwa nao kwa serikali ya handshake ndio walikuwa wanafanya biashara na mafuta ya Kenya. Ndio unaona saa hii anawashawashwa sababu biashara ile walikuwa na broker imefungwa. Na asante rais, jana ulimwambia ukweli, the government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta. Kwa hivyo asiache kuwa, tunajua yako kwa biashara ya mafuta. Tunajua biashara yake imezorota. Lakini afadhali yake izorote, afadhali mabanki yao madola itoke huko, lakini pesa irudi mfukoni mwa mwananchi vile tuliwaahidi. Nikuwa kana tukua doa Kirinyaga. Besa ithie na apera kuthie na doa alia. Kana iso keme huko yanyu. Si tuliwaambia ni kazi, ni kazi, pesa wapi? Na hiyo ndiyo kazi rais anawafanyia leo. Anahakikisha ile 500 ulikuwa napeleka NHIF, ulipe 300, 200 ibaki mfukoni mwako. Kana tikuwa? Mutashikilia hii serikali ya rais? Aendelee kudhibiti uchumi? Na asisikize kelele?
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie huyo mtu hata usijibu yeye. Huyo na Kalonzo na Martha Karua, huyo niachie peke yangu. Nitadeal na wao. Niachiwe nisiachiwe? Huyo mzee niachiwe? Na huyu mama wa Kirinyaga anasema ati maandamano. Sasa mimi nauliza, mtu alipata kura 13. Sinasikia Martha Karua polling station mahali anapigia kura. Alikuwa na kura 6. Kirinyaga ingine yote alipelekea yule mzee kura ingine 7. Kirinyaga County alipea yule mzee kura 13. Watu 13 ndio ataongoza maandamano. Inywe ni moko moromelera? Ni moko moromelera? Kweli ni mudu uraigua wega ucio? Mwathani amurathime. Andu athi gukumurega. Bosi juu naomba kama nitakanyanga hapa ndio watu wanione.